ukiona Julius Nyerere International Airport in Dar es Salaam, wakati tulifunga Choma Kenyatta, watu wengi kutoka nje waliamua kupitia Choma Kenyatta, no, notice Julius Nyerere, wanashuka Dar es Salaam alafu wanapitia kwa barabara. Kwa vile tumeweka mesha saba ngumu, hakuna mtu yeyote ambaye sio Mkenya mwenye tutakubalia ingie ndani, unless you are a Kenyan citizen or a Kenyan resident. If you are not, you will not. So we have returned around 18 of them. We have returned 13 Chinese and 3 Americans, na one man from Australia, na mwingine from Denmark. Wanataka kuingilia through Julius Nyerere, they want to come through Kenya. Tumekataa hizo sana. Yeah. So wale watu wangu wa Lunga Lunga, wale wanakaa karibu mpaka yote, wakiona anybody, because kuna hata wengine wanatumia panyaru. Yeah, watu wa motorbikes, please don't accept to carry somebody you don't know. Wale tumeshika wakitumia motorbikes. Motorbikes tunachukua, tunaweka kwa police station mpaka COVID-19 ishe. Wale wanaendesha motorbikes tunashika, tunapitisha through mandatory quarantine Lunga Lunga Secondary School for 14 days at their cost. Ningependa wale watu wengine wajue kwamba hiyo ni kinyume cha sheria na consequences ni mbaya sana. Baada ya 14 days tutakustaki. Wale kuna watu wengi wanapiga kelele kwamba lazima tufunge hii mpaka ya Lunga Lunga sub county. Yeah. Tusikubalie anybody to come inside, yeah, including Kenyans who are running away from other places because of this disease. Kisheria, hata vile rais alisema, Mkenya yeyote ako na haki kurudi nyumbani. Sasa tukikataza hapa wataenda wapi? Okay. Lazima rudi kwao. So tumetengeneza out, they are going to return. Wanaingia, tunafanyia screening and then mandatory quarantine. Tumetengeneza vale mbili. Kuna vale pa serikali if you cannot afford. Alafu kuna hoteli tumewawekea if you can afford. Hoteli ni shilingi 1,000 kwa siku. Hata wale watu wetu wafanga wenye wamekuwa kisoea kununua vitaa upande wa Tanga, tuko na wafanya biashara watatu saizi wafanga walisini kuenda Tanzania kununua vitu Tanga. As we speak, wako compulsory mandatory quarantine Hororo. Ile pesa ungetumia kununua vitu ndio ile wanatumia kununua. Upande wetu ni afadhali because we have a common institution, lakini huko ni hoteli at your own cost. Kwanza nalipa 1,500 kila siku.